بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد ليورنا شكوى حكمة يا شيخ محمد راتب النابلسي موجة كتكم علماء السيرية أنا سيما شيخ محمد راتب إذا رأيت أن أبواب الأرض قد أغلقت أمامك معنى ذلك ينبغي أن تفهم على الله جل جلاله أغلق لك أبواب الأرض وفتح لك باب السماء كي تعتمد عليه وكي تلجأ إليه وكي تتوكل عليه وأراد أن يسمع صوتك عندها يجعل من ضعفك قوة ومن حيرتك اهتداء ومن فقرك غنى ومن خوفك أمنا. أنا سيما شيخ محمد راتب النابلسي. إذا رأيت أن أبواب الأرض قد أغلقت أمامك معنى ذلك ينبغي أن تفهم على الله جل جلاله أغلق لك أبواب الأرض وفتح لك باب السماء كي تعتمد عليه وكي تلجأ إليه وكي تتوكل عليه وأراد أن يسمع صوتك عندها يجعل من ضعفك قوة ومن حيرتك اهتداء ومن فقرك غنى ومن خوفك أمنا. معنى من هاي نكون إذا رأيت أن أبواب الأرض قد أغلقت أمامك فلو تكبونا كما ميلانغو يا أرض يرتي مفنجيكا بلياكو ذيكي زمكو جا كلا سهيمو ذيكي جوا ذيكي mambo magumu mazonge mazito yamekuzonga kila taabu iko mbele yako anasema maana dhalika maana maneno haya katika hii mitihani ya Mwenyezi Mungu anakupa maana dhalika yanbaghi an tafham unatakiwa ufahamu ala Allah jalla jalaluhu ya kwamba Allah mtukufu أغلق لك أبواب الأرض أمكفنجية ميلانغو يا أرض وفتح لك باب السماء بدلاك أمكفنجولي يا ميلانغو أمبنغوني بدلاك نكوان با أمكفنجولي يا ميلانغو إلي أروليكواك أمتقيمي كي تعتمد عليه إلي أمتقيمي وكي تلجأ إليه نيلي ورودكاككم سعادة وكي تتوكل عليه نيلي وتوكل كواك الله أنا كتاكا وصغير كواك ومتقمي نا وتوكل كواك نبيا فسبابو بالي وتقوم كبوكا من يزمونكو كأومبا وأراد أن يسمع صوتك na kataka kusikia sauti yako ya manung'uniko yako maombi yako indaha wakati unapopeleka maombi yako kwa ikhlas na kwa unyenyekevu uko kusisitiza na kushikilia pale Mwenyezi Mungu ndipo baada kufungulia mlango huu apate kukujibu kukuteremshia khairat zake indaha wakati huo unapomwomba Mwenyezi Mungu katika shida hizi ulizokuwa nazo indaha yajalu min dhaafika pale hujalia kutokana na udhaifu wako hujalia kuwa akakupa nguvu wa min hiratika na hujalia katika kutangatanga kwako na kupotea kwako ihtida kukupa uongofu kuongoke ujue njia ya kupita
na wakati huo anakupa kutokana na min fakrika, katika ufakiri wako. Ghina, anakupa uwezo, nguvu, anakupa ghina utajiri, bimaana kwamba utajiri yani wa kujitosheleza. Anakupa yale ya kukutosheleza katika shida zako zote. Wa min khaufika, na ufanya kutokana na hofu yako na kuogopa kwako. Amna, anakupa amani na utulivu. Unapomwomba Mwenyezi Mungu, moyo wako unatulia, hofu inaondoka, unatajirika, sio kimali, unatajirika katika njia kwamba kile unachokipata kinakutosha, una furaha, unaridhika nacho. Maskini ana hali ndogo, lakini anaridhika na hali aliyokuwa nayo, na tajiri ana mali chungu zima, siku zote anapiga kelele na kucomplain tu, shida hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo ule utajiri anakupa Mwenyezi Mungu, ule utajiri wa moyo wa kutoshelezeka na kile unachokipata hata ikawa kidogo. Kwa hivyo anakuondoshea hofu, unakuwa katika amani. Hivi ndivyo milango ya mbinguni ikifunguliwa, na waumini wakanyosha mikono yao kwa maombi yao, basi ikiwa kuna ikhlas, na ikiwa mtu anakula halali, hadhulumu, hanyang'anyi, anatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, huyo mwingi wa rehema, kwa nini asikupe unachokitaka? Naam, anakupa kile chenye, kile kilichokuwa munasibu na wewe, ambacho kitakuwa na faida kwako. Lazima Mola Arhamur Rahimin, ambaye aliamrishwa aombe, aombwe halafu akatae kutoa, haiwezekani. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu amesema, amekwambia niombeni nikupeni. Kwa hivyo kutupa, hutupa kila kitu kinachotusaidia katika maisha yetu. Naam, hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anapompa mtihani mja wake, anataka asikie sauti yake ya kuomba na kunyenyekea, ajue kwamba yuko Allah mwenye kutoa kila kitu, ajue kwamba aliyekuwa anamtegemea Allah basi atakuwa katika amani, katika uongofu, katika nguvu, katika hali nzuri ya utulivu insha Allah. Hadha wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.